Đẹp xa bờ luôn chứ đẹp xa bờ. Đẹp xí ta. Ni nyumba ni rumi nyiko na cho. Lakini nyiko na cho ndani lakini đẹp xa bờ. Iko na kisiage ndani, uwezi enda ile kisiage. Unashaka masaa yote unataka. Na unapiga gari saa yote unataka. Eh. Sasa utanitembelea ni. Utanitembelea nini? Kuja uone maendeleo, maendeleo. Kisiagi ndani ya nyumba. Eh, kisiagi ndani ya nyumba. Bro, unaniambia bana we. Napiga ugali yako na usiniombe. Ukitaka upike yako. Na ukuja na mahindi yako. Sasa tunarudi. Nitakuwa napika kila siku hapo. Na sio ni mboga, kwani ulikula mboga tena? Ah, oya, ulikula mboga yote jana bwana. Oya acha mabavu bwana. Amen. Tupige ndani kuna chumvi na kuna na chumvi mabavu. I'm going to go to the hospital.
mshenzi wewe. Ah, I don't know. I want to go to the museum.
pare di tornare in Luyha. Yeah.